A secret before you continue. Mshaona vile unaenda kwa jam alafu inaendelea ku count kwa jam. Yes, ama barabara. Hii count ama okay, ama basi leo kitumia barabara ndefu, sijui apite na wapi, atume shortcut zote. Aende sijui na wapi, aikati. Bado ni kama uliweka kama ni 650 kutoka hapa na West, kama ni hapa na West 650. Ni hivyo hivyo, haipandi ama ishuki. Ama seeing this, so use the link below or use the code what's family 250 and get a discount of 250 on your first ride. And then you get 250 bob off your first ride. Yeah, there's a link there's below. A link below. Download Bolt. Yeah, download Bolt and use our code. And then you get 250 bob off your first ride. Right. Like atakama like, ni sangapi utadidaktiwa 250 yeah. off. Yeah. And there's a supermarket close to us. It's only 180 bob. Yeah. So if we were first timers, we'd put that 250 and totally buy anything. Exactly. So make sure you use the code What's Family 250. What's poppin'? Happy birthday, sana. Happy birthday, sana. Muda hauturuhusu. Alafu akazaliwa na dada anaitwa Kasichana. Mnamwonaje Kasichana? Ati Kasichana hivyo. Alafu mwingine akazaliwa anaitwa Ningala. Hamna makofi. Alafu akazaliwa mwingine anaitwa Samba. Sasa yule Samba akapata bwana anaitwa Martin. Ndio yule. Aha, makofi. Ndio huyo ameinua mkono. Yule Ningala akapata bwana anaitwa David. Familia hapana. Ni nzuri kubwa sana ndio huyo. Huyu Kasichana ana bwana. Lakini kwa sababu ya yeye bwanake ni wale tunasema ni essential services, si ndio? Wakati wa COVID angepata ruhusa kule kazini kwake. Lakini siku nyingine Mungu akitujalia tutamjua. Kiswahili mnakipata vizuri nini? Kabisa. Asante. Huyu arudi nini? Anaitwa Mahamadi. Aha, ndio huyo Mahamadi. Aliyetuongoza kwa maombi. Aliyetuongoza akatoweka kwa Maulana. Anko Muhammad. Alafu wana dada yao. Dada anaitwa nani dada?
na hii majikuwa nalijua lakini nikuwa na mpima tu na na hii mwa problemi mpu lakini sawa sasa yule Muhammad naye akajaliwa na mke hebu mkewe mumuone mbunguwe mamba sani kuna mambo naye leta karibu ujo kamuacha gatiru sijui ho Asante, harudi ni nyuma. Nani nimebakisha? Sawa. Alafu, huyu mwili, huyu halfani, wavulana wakienda kufanya hivi, huwa kuna yule ambaye, ako hapa nyuma. Ndo huyu anaitwa Emmanuel, the best friend to this guy. Sawa, sawa. Asante. Na huyu mzee, miaka imeenda. Na saa ingine anataka watu wakumkumbusha kumbusha kwamba naenda nyumbani mama amepika. Sasa kuna mzee mwenzake ndo huwa saa ingine anambebea bakora. Tafadhali. Huyu anaitwa Benjamin Zofa. Sawa sawa. Asante. Na mimi naitwa Mgiriama. Baadaye tutaongea. Kwa ufupi kuna watu ambao wanafanya kazi na Halfani wametu jumwe. Those who are working with Halfani, please just stand up and wave to the crowd. We acknowledge how we are getting your way. Just wave. Don't clap for them. Clap for them. Clap for them. Yes, yes, yes. Cousins wa Halfani. Kusau kidogo tu. Amesimama. Ndio huyo mwingine. Mwingine ni upi? Mwingine ni upi? Eugene yuko wapi? Ndio yule Eugene. Na yule mwingine? Nyamvula na huu mwingine ananipiga kamera Zuleha nitaita mwenyeji mmoja aripiti hiyo jina Zuleha kama kaniwe asante asante sana aha kutoka hapo kutoka pale asante ha mnapoketi sababu ya wakati Zawere kalana Yuriko, yuriko ya linda Na wana humone Nawe wante sawele Zawere kalana Ebo ni itie pibu Nani wasi wasi wishe Ulicho kitaka umekipata Taomba ukae nacho Tunapoendelea. Aha. Wenye maneno ha. Ndio hiyo. Ehe. Aha, aha. Aha. Kuna mpangilio huo unaendelea. Aha. Hiyo ni siri. Aha. Ndio. Sasa tunatusonga kutoka hapa. Ehe. Ndio. Afunikwe. Ndio hiyo. Wacha tunatusonga. Aha, namda udu huku tena tena, aha, siyo, wende, aha, ehe, naona kuna siri, ehe, naona kuna siri hapa, siyo, mziki ni wa ala, pendele, aha, azungushiwa maleso, azungushiwa leso, Aha. Aha, wajib undang kita, Pak. Kita harajia wenye mambo haya. Wenye jambo hili kita harajia wata wawili. Walenda kukiharakisha waje hapa. Ili wafanye shughuli ambazo zinastahili kuendeleshwa. Ndugu na dada harakisha. Kufanya shughuli ambazo zitatangulia alafu kisha tukoipata keki. Ndelele. Kabisa. Kuja kwa nyumba ma. Ama umejipaka perfume. Eh. Wako mbebe yako. Kuja kwa nyumba ya keki. Hii inaonekana. Ndio kabisa. Acha njue. Acha njue. Si ameambiwa hapa. Acha njue leso.
Kuna refu, kuna mafupi, kuna wabana, kuna webamba, sasa ni wapi? Hindi vya toka hapo. Haya, ndugu mpira ni wako. Ndugu ni wako. Mpira ndio huu. Mpira ndio huu. Haya. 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 Ndio huyo. Haya. Please. Huyu hapa. Aha. Mama ni mama. Yeye anaanza ligi na kuanza. Inaanza. Kukumbusho wa siku ya leo wanapoendelea na maisha haya itakuwa ni bora wanapoangalia picha na kukumbivi kwenye viti hivi Linda wake wamependeza na wajapendeza wamependezana na hawajapendezana wamependeza kabisa. Hebu Linda na Alfani simameni kidogo tuwaone. Ambiwa ngoje huyo ni shangazi anasa picha kadhaa. Haya, Linda na Alfani simameni kidogo, inukeni simameni uone kupendeza. Ehe. Kina mama oye! Kina mama oye! Mwonaje hiyo picha? Yapendeza haipendezi? Vigelegele jameni! Tunataka kumshukuru sana mwenye nyumba hii na mama wa nyumba hii ambaye ndiye mama Kedimba kwa kufanikisha kituo hiki na kwa kututayarishia mrembo wetu. Mpaka sasa tuko tayari kwenda naye wapi? Kilifi. Haya, wanangu, mnaweza kuketi. Before tuendelee na mambo yetu ya kipwani, tunataka kuomba kama kuna yoyote kutoka hapa angependa kuwapatia Linda na Halfani neno moja bidii hivi. Habari zenu? Kwa majina naitwa Wanjiko. Mimi ni anti yake Linda. Na kabla sijaongea nataka
Manti zake mkuje hapa kwa sababu mkuajua. Yes, waje na haraka. Sisi ndio mama zake Linda. Wengine sijui wako wapi. Tunaenda kuishi pamoja, tunaombea baraka za Mungu, awalinde, awatunze. Muthereme. Mugie maudu maike na mwadha ni ambura adhime. Na Alfa, naka nikatoto ketu, tunakapenda sana, sana kabisa. Na tunajua hata akienda kwa mama, mama pia atamchukua vile sisi tulikuwa sisi umchukua. Yeye ni mtoto wetu, yeye ni msichana wetu, na tunashukuru kwa Mungu. Mungu awabariki na azidi kuwatenda mema. Thank you, asante kwa maida mazuri. Asante sana anti kwa hayo mawaidha. Haya. Kuna anti yake Halfani mmoja alikuwa anataka kusema moja mbili. Akaribia tafadhali kwa haraka. Tafadhali. Vigelegele. Anti huyo yuaja. Wa mama o. Wa mama hai. Tumepata ama tujapata? Ningependa kushukuru na kusimama kuchukua nafasi hii kuwashukuru sana watoto wetu. Ni jambo la muhimu sana kupata bibi. Na katika hii safari umeanza dada, tunajua ina raha, ina kupanda, kushuka. Lakini kwa kila jambo ni kuvumilia. Nawe Alfani, bibi hachapi akitolewa nje. Anarudishwa kwenye bedroom. Si anachapwa akirudishwa bedroom. Ukimtoa nje basi atatoroka, atachukuliwa na wengine. Kwa hivyo tunapoanza hii maisha, tunawaombea muwe na kuvumiliana na upendo, na najua una maanti zako wamekuangalia, watakusaidia na kuwapatia na advices. Karibuni. Sisi tukipenda mtu hatusemi kwa maneno peke yake. Tunaonyesha kwa vitendo. Na leo vile ambavyo tumepewa certificate ya kutembea na kuondoka na wewe, hatutakuchukua tu kienyeji. Mama Kelfani yuko wapi? Na shangazi zake, anti wake wote mwenye ataka kusindikiza Mama Kelfani anaweza kuja hapa pia yeye. Na vika levijo, na henta vika levijo, na vika levijo, na henta vika levijo. Mulungu behu na kuvoya, ukakale nao, soyo soyo monyumbani, na henta vika levijo. Uwahasebe maisha gao. That's a prayer for the couple. What the mamas are saying is they are praying Mungu akae nao karibu karibu hapo nyumbani. Navikale vijo, naenza kale nao, soyo soyo mo nyumbani, naenza vikale vijo. Asante ni sana aunties na mam. Haya, fanyeni vyenu. Do what you know best. Bila makelele tutazame. Yes. Linda, utazoea. Leo ni yao. Heri uanze kuzoea. Hebu niangalia kinachoendelea. Oh, haya. Hello, mama. Nasema nimekulish, no. But, you showed the love. Hey, hey. Matayarisho. This means... Aha. Linda. Aguzidi. This is a gift from yes. From your shangazis and from your aunties. This is pure silver. Yes. Oh, wow. Haha. Au livalishwa nini kama hivyo? Chanda chema hutuzwa. Chanda chema hutuzwa. Yes. Ye mwenyewe ni mrembo tayari lakini bado anazidi kurembe? Kurembeshwa. Mulungu
Mbehu na kuvoya ukakale nao soyo soyo munyumbani na henza vikale vivyo uwasebe maisha soyo soyo munyumbani na henza vikale vivyo kusini ye hafani achiamba uoni wanangu hapa. Thank you and I love you a lot. My future to be wife, is it wife to be? Oh, wife, sorry, wife. And for that, I have one. Tunamshukuru sana Halfa kwa kutupatia hiyo heshima na kumvalisha pete Linda mbele ya kila mtu. Asante. Mami. Kwa pole tu. Kwa mwendo wa aste aste wa mabingo. Ukiangalia keki yenyewe imekaa kala za kutoka puani. Keki imekaa kama wamama waliokuja kusindikiza mama Halima kuchukua Linda. Jameni, tumsamehe mtoto wetu, wajua si kila siku kufanya kitoba hivi. Kwa hivyo akivunjavunja vyombo, tutamsamehe kwa leo. Asanteni sana. Sasa naomba mkate kipande kipande kikubwa kidogo, mkalishe wazazi wenu na wageni wanaokuja kwa shule. Asanteni sana. Mama msichana ako wapi? Akaribie pale tena. Wote wako area, wote wako hapa karibu. Wote wako hapa karibu. Na nyanya za reminded us that of who you are, O God. You reminded us of your love. We thank you for this new family that you have brought into our lives. This new unity that has happened. Lord, we are truly grateful. This new relationship, oh God, that has been built in this place today. We say thank you, Lord. We commit our visitors in your hands as they later on leaving from this place. Lord, we ask you to watch over them, protect them, that when they reach their places, their homes, God, for sure we shall not forget to bless your holy name. We are going to be here. Ana, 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 ana